Yesu tembea uje. Marudi nyuma kwa namna gani? Unajua na Mungu anajua, huwezi kumficha. Unaishi una vazi la Ukristo, unaitwa Mkristo, lakini matendo yako sio Kikristo. Maana wewe ni mtu mzima tu kiumri, lakini Kikristo bado. Nahitaji uwe mtu mzima kwa kufanya yale ambayo Mungu anakuagiza. Njoo. Yawezekana hata kuishi kwa chuki na mtu mwingine ni tatizo nalo pia. Umerudi nyuma, pamoja na kwamba ushirika wako haujaondolewa, lakini umerudi nyuma. Njoo, fanya Yesu akufanyie nini mchana wa leo? Unahitaji Yesu akufanyie nini leo? Au ni jambo gani unahitaji mwambie Yesu? Wakati mwinjilisti wa njiani anakwenda kuomba, na wewe utamwambia Yesu mchana wa leo, jambo la kufanyia. Ninatamani mafarakano yakome kwa jina la Yesu. Tuelewane kukome katika maisha ya watoto wa Mungu leo. Tuishi kwa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu.